Siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba hali yako sio mbaya, umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tunaendelea na kuona uwezo wake, nguvu zake, ulinzi wake katika wiki yote, maana siku ya leo ni siku ya 6 ambapo tunaendelea kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu akiwa ametulinda. Pia ni asubuhi njema ambapo tutaweza na kupata neno la Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Neno la Mwenyezi Mungu litatoka kwake mtumishi wake Reverend Francis Namo kutoka kanisa la ABC Changoma. Changoma iko katika uongozi wa Mboni Pastorate. Ni yeye tu tutaendelea kuwa pamoja naye, aendelee na kutufundisha juu ya taji, vile ambavyo zimeweza na vile ambavyo zimeweza na kuorodheshwa, vile ambavyo zimeweza na kugawanywa. Na siku ya leo nimeweza na kujua kwamba kuna taji la muhimu sana ambalo tutaweza na kujua vile ambavyo iliweza na kufanywa, iliweza na kuwekelewa nani, ilikuwa inamaanisha nini. Hayo yote ni kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu sana, tuendelee na kufundishwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ujambo mtazamaji. Nami pia sijambo. Karibu katika neno la Mungu asubuhi ya leo. Tuanze kwa maombi. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa ajili ya nafasi ya asubuhi ya leo na kwa ajili ya ulinzi wako. Wakati huu tunaposoma neno lako, tunaomba ukaweze kuandamana nasi, ukitutia nguvu na ukitupa maarifa. Tusaidie na utubariki. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Mtazamaji, ningependa tuweze kuendelea na kumalizia kuhusu taji ambazo tutapewa, ambapo siku ya leo tutajifundisha kuhusu taji ya miiba, crown of thorns. Na ningependa kwanza tukaweze kusoma kwenye kitabu cha Mathayo mtakatifu mlango wa 27 na mstari huo wa 29. Mathayo mtakatifu mlango wa 27 mstari huo wa 29. Wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Mtazamaji, taji hii ambayo imetajwa kwenye kitabu cha Mathayo mtakatifu ni taji ambalo ilikabidhiwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyoiwekwa kichwani. Taji hii ina maana yake. Unakumbuka wakati wa Adamu, wakati Mungu aliweza kuwalaani Adamu na Hawa na nyoka, kuna neno alilolitamka, akasema inji itakuwa ya miiba. Na hiyo miiba ukiisoma na ukiangalia vizuri, ilikuwa ni kama kizuizi cha kumzuia mwanadamu asiweze kurejea kwenye shamba. Kikawa ni kizuizi, na mwanadamu akakaa kando, na inji yote ikaanza kumea miiba. Mtazamaji, ninapoangalia taji hii ya miiba, ina maana yake. Ni kwa sababu hii miiba kulingana na leo ni kama inamaanisha dhambi ya mwanadamu ambayo ilimtenga na Mungu, ikamzuia kuendelea na kusherehekea ule uzima. Na kwa sababu ilikabidhiwa Bwana wetu Yesu, ijapokuwa ni taji ya madharau, ni taji ya mateso, ni taji ambayo inaonyesha mateso aliyoyapitia Yesu,
Lakini taji hii aliyokabidhiwa Bwana wetu Yesu ilimaanisha ya kwamba dhambi zote za ulimwengu amezibeba. Dhambi zetu ambazo zilitutenga na Mungu alizibeba. Na hii taji, japokuwa ni ya maumivu, japokuwa ni ya mateso, ikaleta mwanga katika maisha yetu. Tukapewa nafasi, ikaleta tena uhusiano wetu na Mungu. Kwa hivyo taji hii ambayo ni ya mateso iliyowekwa Bwana wetu Yesu Kristo ni ya ushindi kwetu. Naweza kuiita taji ya ushindi kwa sababu iliturejesha tena kwa Mungu. Alibeba hiyo miiba, ikasymbolize dhambi, na Yesu Kristo akamaliza, tukawa huru. Dhambi tulizozifanya zote Yesu akamaliza msalabani. Tukawa na uhuru sasa wa kurejea katika makao ya kale ya uzima wa milele. Kwa hivyo taji hii katika maisha ya Kikristo ni ya maana kwa sababu ilitufungulia njia ya kuingia mbinguni. Na tukawa sasa sisi ni watu huru. Kwa hivyo tunafaa kumshukuru Kristo kwa sababu alibeba dhambi zetu. Aliwekwa hiyo taji ya miiba iliyozuia mwanadamu kuingia katika shamba la Edeni, ambayo sasa ni dhambi ambayo tulitenga na Mungu. Sisi tukawa huru. Mtazamaji, sisi ni watu huru. Sisi si watumwa tena. Tumeshakombolewa. Na unafaa kuachilia maisha yako katika wokovu, kwa sababu njia ipo, na njia ni Yesu Kristo, kwa sababu ya ile taji ya miiba ambayo alibeba. Ijapokuwa mara nyingi tunapitia katika mateso katika ulimwengu huu, ni yale mateso tu Kristo alibeba. Jinsi alivyobeba hata msalaba, na sisi ni lazima, kama walimtesa Kristo, hata sisi lazima tupitie magumu yale. Kwa hivyo taji hii ni ya maana kwetu kwa sababu taji hii ni ya ushindi. Taji iliyotufungulia njia kwa sababu dhambi zetu ziliisha msalabani. Je, kupitia katika dhambi hii ya ulimwengu iliyokabidhiwa Kristo inaweza kufanya wewe uendelee na kudumu katika dhambi na ukose kuingia katika hiyo furaha ya Mungu, katika huo uhusiano wa mwanadamu na Mungu siku ya mwisho? Kwa sababu tumefunguliwa mlango, ni tumaini letu, ni mpango wa Mungu tukaweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu tumepewa nafasi na Kristo. Je, unapojiandaa katika shughuli zako, maisha yako yako vipi? Je, umemwamini Kristo? Je, unaendelea na kung'ang'ania wokovu wako? Ama tu umeendelea na shughuli za kila siku, umefuata mambo ya dunia, ukisahau ya kwamba taji ya miiba aliyotundikwa Yesu msalabani, hiyo ilileta ufunuo mpya. Sisi tukafunguliwa njia, tukaanza kuitwa wana wa Mungu. Hatungetajwa tena kwa sababu uhusiano wa mwanadamu ulikuwa umeangamia kule shambani Edeni. Lakini kwa ajili ya Yesu kuwekwa taji ya miiba iliyoonyesha madharau mengi, lakini kwa njia nyingine kwetu ni taji ya ushindi, kwa sababu kupitia kwa kuvumilia kwa Yesu Kristo, kuwekwa hiyo taji, akabeba dhambi zetu. Inaonyesha ni dhambi zetu zote alizowekelewa, na sisi tukawa huru, tukawa watu wa Mungu, na tukapewa nafasi nyingine ya kuitwa wana wa Mungu. Endelea na kufikiria jambo hili. Usione kama hiyo taji ilikuwa ya bure. Hiyo taji ya miiba ni taji ina maana katika Ukristo wetu, kwa sababu sisi tumefunguliwa mlango kupitia njia hiyo ya Yesu kuzichukua dhambi zetu. Wakati huu ni wakati wa kuwaza na uangalie, je, japokuwa dhambi zetu zimeenda, naweza kuwa umeendelea na kudumu katika dhambi? Ni wakati wa kujitenga na dhambi.
Ni wakati wa kuangalia mlango wa mbinguni. Ni wakati wa kufuata maagizo na mafundisho ya Kristo, ili katika njia hile ambayo imefunguliwa na Kristo tuitwe wana wa Mungu, tukaweze kuwa pamoja mbinguni. Bwana akusaidie na Bwana na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru mara tena Mungu wetu kwa ajili ya upendo usio na kifani. Hakika Kristo alifanya na alitenda makuu kwa ajili ya dhambi zetu. Na huu mlango uliotufungulia Mungu, tunaomba utusaidie tukaweze kuendeleana kupitia katika mlango huu wa Yesu Kristo, ili siku za mwisho ambazo tunasitarajia tusiwe tukakosa kuingia mbinguni. Tusaidie na usaidie watazamaji wote, ukitubariki katika shughuli za kila siku, na ni katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba. Amina. Taji ya miiba. Hili ni taji ambalo liliweza na kuvikwa Yesu Kristo kichwani mwake, wakati ambapo aliweza na kuambwa pale msalabani. Tumeweza na kujua kwamba ilikuwa inaonyesha mateso yake. Yale yote ambayo Kristo aliweza na kuyapitia ni kwa sababu yangu, ni kwa sababu yako, ili akaweze na kutuokoa kutoka katika dhambi zetu. Na kama yote Yesu aliweza na kufanyiwa yote, na akaweza na kuibuka akiwa mshindi, akaweza na kuyashinda yote, inatufaa ama tumeweza na kufundishwa kwamba pia nasi tunafaa na kuvumilia yote, mateso yote, majaribu yote, ili tukawa washindi pamoja na Kristo. Tusije tukarudi pale dhambini, mahali ambapo tuliweza na kuokolewa kutoka. Hapana. Ili tusije, tukamfanya hata Yesu Kristo akaweza na kudharauliwa. Na yote haya ambayo aliweza na kuyapitia, kuvikwa, hiyo taji ya miiba pale msalabani, ilikuwa ni kwa sababu yetu, kututafuta kwa upendo mwingi sana, kutuokoa. Na kama alikuokoa, mbona ufanye yale mambo ambayo yanaweza na kufanya onekane ni kama tu ile taji ya miiba iko pale? Aliweza na kutuokoa. Pia nasi tuzidi na kuvumilia, ili tukawe washindi pamoja naye. Tujikaze ili tukaweza na kuibuka washindi pamoja naye. Ninakutakia wakati mwema kwa siku ya leo. Kwa wale ndugu zetu, dada zetu ambao wanaenda katika nyumba ya ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi, Mungu akawabariki. Kwako wewe ambaye unaweza kuwa uko na shughuli tofauti, wengine wako na hafla za kufurahia, ninawakumbusha tu mkaweza na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao wanaweza kuwa mnasindikisho wapendwa wenu kwa siku ya leo, mnalia wapendwa wenu waliweza na kupumzika pale, ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akawapanguze machozi, Mwenyezi Mungu akawaongezee nguvu, na Mungu akawe pamoja nanyi. Bye bye.